unajua watu hawajui, lakini Clash Sykes, baba yake Abdu na Ali na Abasi, kabla hajafariki aliandika kitabu. Mimi mara ya kwanza wenyewe wajukuu zake wananiambia babu alikuwa na ameandika kitabu. Sasa nilipokuja kukitafuta cha kitabu nikajua kuwa ulikuwa mswada wa kitabu ambao aliandika kabla hajakufa mwaka 49. Na kuna jambo moja hapa watu lazima walijue. Anasema mzee Klasti katika ule mswada, na kitabu kimeandikwa na aliyehariri ni John Alif, alikuwa mwalimu wa historia chuo kikuu cha Dar es Salaam, na ndio alikuwa mwalimu wa binti yake bwana Abdu, jina lake Aisha Abdu Sykes, lakini alikuwa maarufu sana kwa jina la Daisy, kwa sababu alipokuwa mdogo yeye mwenyewe anahadithia, anasema mimi nilipokuwa mdogo Hamza Mapachu akija nyumbani na Mwalimu Nyerere, nikitokea pale wananiita Daisy, Daisy, kwa sababu baba yeye alinipa jina hilo Daisy, yani huwa alikuwa baba nilipokuwa mdogo akinibeba kunibembeleza ananiita Daisy, Daisy. Sasa ikawa Daisy, Daisy ile jina langu la Aisha likafa. Daisy alipokuwa mwanafunzi anasoma history and education, mwalimu wake history alikuwa John Alif. Akaambia, wewe Daisy, wewe mimi nasikia familia yenu maarufu sana hapa, hebu andika zile habari za babu yako. Akaenda yeye kwa baba yake. Huo ulikuwa mwaka 68. Daisy Tanzania alikuwa ndo mwaka wa kwanza chuo kikuu cha Dar es Salaam, wakati huo kikiitwa University of East Africa. Ndio mwanamke wa pili, msichana wa pili kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wa kwanza alikuwa Tatu Nuru, wa pili Daisy. Babake akampa ule mswada ambao alikuwa ameachiwa na baba yake. Sasa Clash ndani ule mswada nasema, tulioanzisha African Association tulikuwa watu 9. 7 wote sisi tulikuwa Waislamu, isipokuwa wawili walikuwa Kristo, Rakaskusi na Rawson Wasi. Lakini wote tulibakia tulikuwa Waislamu. Kwa sababu yake anasema, wamishonari wakiwaonya sana wafuasi wao wasijiingize katika mambo ya vyama vya siasa hivi, kwa sababu ingawa sisi hatukusajili kile chama, ongezo wasijisajili kama chama cha siasa, lakini mwisho kinapindukia kuingia kwenye siasa. Sasa utajiuliza, mwalimu vipi aliweza kuenea katika hali kama hii? Ulipokuwa taa sasa African Association wakati bado taa inasimama vizuri, pakawa na malalamiko ya Waislamu wanapitishia kwenye African Association. Clash na Mzee Bin Sudi, wakati huo Clash secretary, Mzee Bin Sudi ndio president, wakasema pana, hii itatuvurugia kwa sababu tutake kichama kiguswe na hisia zetu za dini. Hiki chama kiwe kwetu sisi tu Afrika, katika mambo yetu sisi ya kupambana na Waingereza hawa. Kwa hiyo wakaanzisha chama kingine kinaitwa Al-Jamiatul Islamia fi Tanganyika, umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Na Mzee Bin Sudi akiwa president na Klashti akiwa katibu. Sasa hii imekwenda mpaka 5, lakini ilikuwa tabu sana, tabu kuwaondoa ile Al-Jamiatul-Islamia, kuikata na 5, kwa sababu ndio iliozaa ilo imbaki ni 5 ndio kaja kuzaa Al-Jamiatul-Islamia liko pale. Sasa mwalimu alipokuja pale hapakuwa na tatizo lolote, kwa sababu wenyewe waasisi ili jambo lishaona tayari yake na wakaliweka pembeni. Na ndio maana unaona mpaka leo hali tunakwenda hivi, tunakuwa tuna matatizo yetu madogo madogo, lakini si ya kumtisha mtu akakosa usingizi. Ndio mpaka leo unaona hali hii inapokwenda inapendeza, na tumekuwa mfano kwa watu wengi. Ndugu yangu mtazamaji wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mengi katika historia tano wewe hujapata kuyasikia, yatakushangaza. Lakini ukitaka kusoma zaidi, kusikiliza zaidi habari hizi, basi ebu bofya hapo chini hapo uweze kuingia usubscribe, utanisikiliza na kukupa historia tano ambayo si wengi walikuwa wanaijua. Walikuwa wanajua kama Mwalimu Nyerere alikuwa anaitwa mwalimu, na jina hili alipewa na Mzee Muhammad, na si mwalimu darasani, mwalimu anawasomesha Waingereza siasa.